Afu ukiangalia ramani haisomeki tokea jana. Mimi nahangaika sipati chochote mwanangu. Sasa cha msingi ambacho nakuomba tucheze mishe flani. Yaani mimi nitotaka hapa. Yaani hapo unyamu unyamu mimi nitajifanya kama eh tukiona mtu mimi nitajifelisha pale kama vile naanguka yani kama unaona kufa. Alafu mtu akija pale pap akinifanya roho ya huruma pale pale mimi namba tunambadilikia pale tunampora alichonacho sisi tunaenda kuuza mbele tunaishi. Unafikiri tutashije wewe? Kweli jambo zuri kwanza ile hapo unaongea. Unamwa ukitaka kutoka lazima uwe na roho mbaya. Ile tu eh. Hata ndio wapi si hapo hapo. Ah, tusogee mbele hapa tumcheck ramani huko kwa watu aelewe kesi ndio hivyo tu hapo ripori tu huko. Sasa sifuri hapo tu kana vitu vyetu tunaenda kuuza. Bas poa bwana wake. God have mercy upon us. Kaka, Joe, wewe vipi? Joe, tu msaada. Kwani kuna nini hapa? Sijui kafanya nini hapa. Anakufa basi huyu. Ana kideri nini? Ana kideri. Sijui kafanya nini hapa, tukaanza hapa hapa. Mbona sielewi? Joe tu mwenyewe. Kwani anaanza muda mrefu? Joe tu mwenyewe. Ha? Tulia. Tulia. Wewe. Hata kila kitu. Let's take a kid. Oh, I seem to lose you. I'm singing. Send the kids a phone call. Good. Shwari madam unyele nipiga hele kuuza ule mzigo wale pale. Dakika 0 kama unakagia 18 kuambia nipitie 30 hapa. 30 hapa cha kwa haraka pale. Wewe unapiga bonge la super fresh mwanangu. Wewe umeona ile 15 niliokupa. Ile 15 niliokupa. Acha leo tupange mishe nyingine. Mishe gani? Mimi nataka nani nani pale ukajifanya kama namna gani vipi? Au ukacheze mmoja hivi. Mimi nitajifanya kama ni kipofu nini, unaona? Lakini kaka ule mchezo mimi sijapenda. Unapenda kivipi kwa sababu wewe hapo mjini utashije wewe mwanangu wewe jamaa alimkaba sana akaenda akashtaki yule jamaa. Akaenda yule anatimia. Mimi bwana maana polisi mimi sitaki huu mchezo sitaki. Kama hakuna nyingine bwana mjomba tuache. Sasa wewe ukishukuru usikia mjomba. Ukishukuru na shida usinifuate hapa. Mimi nakupenda. Achana mimi mjomba. Haina neno. Ishu zako bwana. Sawa hakuna shida mjomba. I don't want peace. I want problems always. Sikupeleka kwa mashimo. Bora hapo kama napanda mlima hapo. Ndio. Ndio nzuri. Hamna shida. Tende. Ile smart ibu. Jesus. Miss you.
Siwani bwana, siwani. Sasa hivi unafika kule usio. Ah. Eh. Singapo. Asioni. Ha? Hauoni? Yeah. Ah, twendeni, twendeni vijana. Twendeni. Twendeni. Sasa shika hii pochi. Eh. Hii pochi? Eh. Tampole mjomba wako. Sawa? Eh. Ah. Tunapita na njia ya huku. Pita na njia gani? Mimi sioni. Ah, bwana. Sasa huku mapori huku. Pita na njia gani? Twendeni na huku. Kweli anaona. Huyu.